Welcome to Sports Eye Football. My beautiful name is Riggs, and of course today we are coming straight out of Ruaraka grounds. Big game has gone down. Tusker FC versus Posta Rangers, and full time is Posta Rangers 0, Tusker FC 0. And right about now I'm being joined by the captain of Posta Rangers, and I'm gonna come Ken Owino. Hi Ken. Hi, how are you? I'm good, how are you? I'm also good. You good? Yes, just tired. How is the feeling after the match? Yeah, I'm happy for the point, Joe. Mm-hmm. Game ilikuwa ngumu, so I'm just happy for the point. Nashukuru my boys to me work hard to get your point. Yeah. Unafikiri kama kumekuwa na changamoto yote ile pale uwanjani, na kama kumekuwa na changamoto yote gani haswa na nyinyi kama me handle vipi your challenge? I think game plan imekuwa tu sawa. Challenge tu ilikuwa ni kidogo tulilala kwa side tulikuwa tumeplania. Kidogo wakakuwa na advantage, but I think after some changes kidogo tukarekebisha. Yeah. And mashabiki wa Tusker FC wame complain sana about officiating the referee. Wewe kama mchezaji wa Posta Rangers, what do you have to say? I think referee Joe, hata first half alikuwa so many calls zilikuwa zinaenda against us. Second half sasa ikakuwa ni against Tusker, so I can't complain much because hivyo ndo aliamua kuchezesha game leo. Mm. All right, alafu nimesikia rumor tu hivi kwamba unatoka Posta Rangers waelekea pale FC Leopards. Any comments on that? No. Mimi nasikia hiyo news from you right now. Okay. I haven't had it hata kidogo. Uh-huh. But nikisikia I'll communicate. You'll communicate? Mm. Make sure uniambie mimi kwanza ke. I will. All right. Gor Mahia peja na wali draw. Tunaona kwamba nyinyi mko pale bumper to bumper na Gor Mahia. Gor Mahia sasa wanaongoza na points 28. What do you have to say about Gor Mahia's yesterday's game between Nzoia? I think siku watch game, so siwezi ongelea hiyo game yao. But I think sahi kila game kwa ligi, kila team ina fight. So I think the league is very competitive. So kila game una approach, kila team you have to just work hard to get your points. Kila team ni wako poa sahi. Utawambia nini wachezaji wa Posta Rangers tukimalizia? Tuendele tu hivi. We have to fight up to the end. League ni marathon. Zingine tutapoteza, zingine tutadraw. But mostly ni kuwin, ndio tupate hizo. Alright, thank you. So much, Ken. End of a change. That has been Ken Owino, the captain of Posta Rangers. Kama kawaida, mie ni binti mkali wa hizi kazi. Nite Riggs, nitaitikia mtoto wa kike. Now, full time, Tusker FC 0, Posta Rangers 0. And of course, jana pia kulikuwa na mechi ba mkubwa kule hivyo Homa Bay dhidi ya Nzoia Sugar na Gor Mahia ambapo walidraw. And of course, mashabiki wa Gor Mahia kuna vile ambavyo wanazungumza wakikomplain wakisema kwamba draws zimekuwa mingi, wanataka McKinstry aondoke. Ila wewe ambaye unatazama right now, unasemaje kuhusu mechi ya jana Nzoia Sugar dhidi ya Gor Mahia FC na mechi ya leo Tusker FC ambapo wamepata kudraw na Posta Rangers 0-0 hapa hivi Ruaraka Stadium. So of course kile kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Amekuwa can in the building, not in the building, hapa hivi Ruaraka grounds. What message can you send to the captain of Posta Rangers? What message can you send to Posta Rangers team? Tumeona kwamba right now wako katika nambari ya pili kwenye table ya FKF Premier League, the current standings. Mimi nasema right now, kumbuka kwamba you have to hit the subscribe button. Hakisha kwamba unatufollow kwenye kurasa zetu za kijamii, that is Instagram, Facebook and Twitter. Mimi ni binti mkali wa hizi kazi, nasema until next time, stay tuned.